Twende. Ushindi, hii ndio inaitagwa team ushindi. Tuko na Mike Mbuvi Sonko, tuko na Karen Nyamu, tuko na Simon Mbugwa, tuko na Badi Ali, seneta mtarajiwa, tuko na Obama, tuko na Mohaziwa, tuko na China, tuko na Adan Washington. Team kubwa, hii ndio team kubwa. Team ushindi, team zito, team nomare. Susan mwenyewe, a lot of respect to you. Team Simon, Simon Bukwa, Karen Nyamu, Badi Ali, Governor. Sitaki niseme zaidi. Viongozi wametema. Tarehe 21 tuko na Sonkore ama Kabumbare. Kijana wetu, ndugu yetu, mwenzetu, honorable Simon Mbugwa. Simon. Aya, tuko na timu shidi na tunawatakia wema. Asante.